club now, I have to now I feel to do now, né? Then Valina, then Angel. And you can't tell how you really live. But one thing I know, Jehovah too. Thank you.
Bingham. Thank you.
Mtaacha mambo yote ambayo yataweza kuja katikati yetu na
for more. Are we together? In these few cases, we don't expect them from you. That is what you have said. Kwa hivyo mapango tunayachukulia kuwa mambo yote ambayo yatazuia kusoma kwenu kwa bidii ili tuweze kufika kama hapa Form 4 wamefika. Na hiyo ndio vow ambayo umesema. Ama you made that vow yourselves. As you go sit down, you're going singing the same song. Ken, and we wish you well. Go sit down. Ken, wimbo waende wakiimba.